Гибиван, Мискиаву, Мизак Исаили. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أذن الله منا وإياكم من النار. نعم ndugu zangu watukufu Islam, tunaanzia kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamsifu Allah, tunamuomba msaada, tunamuomba msamaha, tunamuomba uongofu. Tunajikinga kwake Allah Tabaraka wa Ta'ala na shari ya nafsi zetu na shari ya baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Aliongozwa na Allah Jalla wa Ala, baada ya kujiwa na uongofu ameongoka. Na yule ambaye aliyepotea baada ya kujiwa na uongofu amepotea. Ninashuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika. Ninashuhudia shahada ya pili ya kwamba bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Hakika maneno mazuri ni kitabu chake Allah tabaraka wa taala, na mwongozo mzuri ni mwongozo aliyokuja nao mtume wetu Muhammad. Mambo mabaya ni mambo ya kujianzia katika dini. Kila jambo la kujianzia katika dini ambalo halina ushahidi katika Qur'ani wala katika suna za mtume Muhammad wala katika mwenendo waliopita maswahaba, jambo hilo chukuliwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ndio sababu kubwa itawachukulia wengi katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallama kusukumwa ndani ya moto wa Jahannam. Tunamuomba Allah Jalla wa Ala anikinge mimi na nyinyi na uzushi, na pili atuweke mbali na moto wa Jahannam. Naam ndugu zangu watukufu Islam, ama baada ya hayo, ndugu zangu watukufu, nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu sana huwa Taala, kufuata amri zake, kadhalika na kujiweka mbali na makatazo yake. Na wala hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu sana huwa Taala kuhusiana jambo liliokuwa bora kabisa kuliko jambo la kumcha Allah Jalla wa Ala. Naam ndugu zangu watukufu Islam, ama hutuba yetu ya leo tutaishi na wasia wa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam kwa mtoto wake Sheikh, ili tupate na sisi kufaidika, na sisi tupate mazingatio ya hii dunia. Naam ndugu zangu watukufu Islam, tambueni ya kwamba wasia zimekuja nyingi ndani ya Qur'ani, kwanza akiwa ni yeye peke yake Allah Jalla wa Ala kuanza kumuhusia mwanadamu. Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini anishkuru li walwalidayka ilayya al-masir. Huu ni Allah Jalla wa Ala anamwambia mwanadamu, na kwamba tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili, hasa mama yake ameichukua mimba, udhaifu juu ya udhaifu, kuanzia kumnyonyesha na kumuondoa katika ziwa yapata muda wa miaka miwili. Basi anatakiwa mwanadamu huyo amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na wazazi wake wawili, na atambue yeye na wazazi wake marejeo yake ni kwake Allah Jalla wa Ala.
Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, siyo hayo tu, kadhalika Nabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, baba wa imani, na Yakubu wamepata kuwahusia watoto zao kuhusika na dini hii ya Allah jalla waala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. هوني بابا ويتو وإيماني دوكو زانغو إبراهيم عليه الصلاة والسلام علي ووصية وتوتو زاكي بموجنا يعقوبو ونوانبيا نيني يا بني إني وتوتو زانغو hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulieni dini, amekuchagulieni sheria iliyokuwa sawa, basi kutokana na dini hiyo fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msifi bali mfe nyinyi mmekufa ni Waislamu. Hizi ni wasia ndugu zangu kuonesha ya kwamba zimekuja ndani ya Qur'ani. Ama baba yetu Adam, wasia yake ya kwamba inasema wadhukira fil khabari anna Adam alayhi salatu wassalam أوصى بها بناه شيث عليه الصلاة والسلام بخمسة أشياء. نعم دوغو زانغو واتكوف إسلام إمكوجا وبابا يتو آدم يكوانبا إمتاجوا كاتيكا خباري يكوانبا ألي ووسيا وتتواك ألي موسيا متتواك شيثا مambo matano. Wa amarahu an yusabiha auladahu, na yeye akamwambisha mtoto wake ya kwamba awausie na yeye watoto wake hayo mambo matano. Na huyu ni usia ndugu zangu watukufu wa Islam, umekuja kwa watu wote, umekuja kwa ulimwengu wote. Ama jambo la kwanza alilomuusia baba yetu Adam mtoto wake Shitha, na yeye awambie watoto zake, akasema ya kwamba kulli auladika la tatma'innu bid-dunya, waambie watoto zako ya kwamba wasiweki matumaini katika hii dunia, wasiweki matumaini katika hii dunia, ya kwamba wasijisahau wakaikaa wakajisahau wakao wanajua ya kwamba mimi niko sintotoka katika dunia hapa, ya kwamba niko ni sintotoka hapa duniani. Hapana ndugu yangu Muislamu, msikilize baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, yeye ndo alionja pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vitimbi vya Mungu vilikuwaje juu yake? Anasema ya kwamba fa in tama'antum bil jannati al baqiya, mimi baba yenu Adam alayhi salatu wasalam niliingia peponi nikatumai ya kwamba sintatoka. Kwa maana hii pepo yenyewe ni pepo ya kuishi milele, akajivunia ya kwamba yeye hatatoka katika pepo hiyo, nimefika na hapa ndiyo nyumbani. Falam yarudallahu minni wa akhrajni minha, anasema baba yetu Adam ya kwamba lakini Mwenyezi Mungu Jalla waala hakuniridhia, hakunikubalia mimi Adam kubakia katika pepo na akanitoa. Naam waja wa Allah, pamoja na baba yetu kutoka peponi, lakini tambueni ya kwamba pepo itabakia milele, haitabomoka. Na huyu ndiyo msimamo wa ahlusunna wa jamaa. Wakati Mwenyezi Mungu Jalla waala atakapotoa ruhusa parapanda paragumu liweze kupigwa, ndugu zangu, vyote vilivyomo vitabomoka. Watu wote waliokuwa mbinguni na ardhini watatondolewa roho, ndugu zangu, isipokuwa moto na pepo ndio tabaki, na wale ambao anawataka Mwenyezi Mungu Jalla waala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Zumar aya makumi sita na nane, wanufikha fissuri fasuika man fissamawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Anasema litakapopulizwa parapanda paragumu, watakufa wote waliomo mbinguni na ardhini isipokuwa yule ambaye anayemtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, sio hayo, na ardhi yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi ataiondoa. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ardhi itaondolewa na italetwa ardhi nyingine tofauti na hii ambayo tunaishi ndani yake. Mwenyezi Mungu anasema yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardhi was-samawati, siku ambayo itabadilishwa ardhi na kuwa ardhi nyingine, kadhalika na mbingu ibadilishwe iwe mbingu nyingine, isipokuwa ndugu zangu
pepo na moto ndivyo ambavyo vitabakia jinsi alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao anaowataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, vyote vitaondolewa na waliokuwa katika dunia, na wote wataondoka ikiwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondoa hivi vyote. Nyinyi mliokuwa duniani mtabaki, ndugu zangu, hatutaweza kubaki. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupeni tahadhari akimwambia mwanadamu, ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna, enyi wanadamu asikutieni shaitani, asikutieni shaitani katika mitihani, katika misukosuko, kama alivyomtoa, kama alivyotoa baba yenu Adam na mama yenu Hawa katika pepo. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa indhari, anatoa tahadhari. Ama jambo la pili ya kwamba linawahusu jambo hilo ni wanaume tu, ndugu zangu wa Islam, linawahusu wanaume. Anasema nini ndugu zangu watukufu wa Islam? Kul lahum, waambie ewe Adam mtoto wako Shitha, na yeye apate kuambia wanadamu, la ta'malu bihawa isaiq, anasema ya kwamba msisubutu Muislam, isisubutu ikakufikia kuendesha maisha yako kwa kufuata matamanio ya wanawake. Huyu ni baba yetu Adam akimuhusia mtoto wake ya kwamba isifikie wakati Muislam ukaendesha maisha yako kwa kufuata matamanio ya mke wako. Sio ushauri ndugu zangu, matamanio ni tofauti na ushauri. Matamanio ni kitu ambacho kinakuja kupinga sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia kwamba fa inni amiltu bihawa'il mar'ati, mimi baba yenu Adam niko hapa duniani ni kwa kuwa nilifuata matamanivu ya mama yenu Hawa, ndio maana mnaniona nimekuwa hapa duniani. Wa akaltu minashajar, nikawa nimekula tunda, falahakatni, akasema ya kwamba mpaka leo mimi ninakuwa najuta kwa kile kitendo ambacho cha kula tunda. Ndugu zangu watukufu Islam, huyu ni baba yetu Adam, kitendo cha kula tunda kimemfanya kwamba awe anajuta. Na ndugu zangu, asiyosikia la Mungu bila shaka ufikia wakati akavunjika mguu. Hii ni tahadhari tunapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakusikia wasia huyo baba yetu Adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnadia, lakini kwa sababu hali yoyote mwanamke akikaa mbele inakuwa ni nzito kuweza kufaulu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanadahuma rabbuhuma alam anhakuma antilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana aduwwun mubin, inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Huu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na niliwaita na nikawaambia sikukukatazeni kujongelea huyo mti wewe na mke wako, na nikakwambieni ya kwamba shaitani ni adui aliyekuwa kwenu dhahiri, ni adui aliyekuwa kwenu wazi, lakini hamkusikia wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka leo baba yetu Adamu anajuta. Ndugu zangu, mtu mmoja alikuwa mwenye busara, anapenda kusema akiwaambia wanawake ya kwamba mnajua nyinyi wanawake mlikwisha tushinda, mlianza kutushinda toka peponi kwa baba yetu Adamu. Sasa sisi tuliokuwa duniani ni kutupuliza tu na kuondoka. Hivi ni vitimbi vya wanawake, inna kaida kunna azim, hakika vitimbi vya wanawake ni vikubwa. Ndugu zangu, hakuna mtu ambaye anaweza akasalimika ikiwa wanawake wanaamua kusema tusarenda, tuwaondoe wanadamu wote wa kiume katika dunia hii. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama, sote tutakuwa tumelala. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma raaitum min naqisati al-aqli aghlaba lidhulubi minkunna, anasema sijawahi kuona wapungufu wa akili wanawashinda wakamilifu wa akili. Kwa sababu gani ndugu zangu? Kwa sababu wanawake ni wapungufu wa akili, kama ilivyokuja katika hadithi za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kila siku wanawake, lakini wanawake kila siku wana tabia ya kuwashinda wanaume. Ndugu yangu Muislamu, tambua ya kwamba ukifata matamanivu ya mke wako wewe umekwenda na maji, umekwisha. Ndugu zangu, ni wangapi ambao wameharibikiwa kwa ajili ya kufata matamanivu ya wanawake? Ama jambo la tatu, anatuambia kul lahum, anasema waambie ewe sheithi hao watoto, kullu amali turidunahu fan
fanzuu aqibatahu, anasema kila kitendo utakachotaka kukifanya basi angalia mwisho wake. Ndugu zangu, na kila mmoja anataka mwisho uwe mzuri, hata kama mwanzo utaona panapendeza, lakini kule mwisho unaona kuna hatari. Liache ndugu yangu Muislamu, na hayo ametuambia mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, idha arata an taf'ala shay'an falyatadabbaru aqibatahu. Muislamu, utakapotaka kufanya jambo angalia mwisho wake, usiangalie hapa ndugu zangu, mwisho kule ndio sisi wote tunatarajia pawe pazuri, na kila mmoja atahesabiwa kwa mwisho aliyokufa, wala sio kwa mwanzo wake. Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo Muislamu, liangalie mwisho wake, fa in kana khaira famdi, ikiwa kama jambo hilo ni lizuri mwisho wake utakuwa bora, lifanye. Wa in kana sharra, na ikiwa kama unaona jambo hilo litakuwa ni shari katika maisha yako, basi liache ndugu yangu Muislamu. Lakini baba yetu Adamu hakufanya hivyo ndugu zangu, anasema fa inni law nadhartu aqibata al-amri lam yusibani ma asabani, anasema mimi baba yenu Adam, kama ningeliangalia mwisho wa kula tunda siangenifika yaliyonifika, siangenikuta yasiyonikuta. Ndugu zangu watukufu wa Islam, watu wote dunia nzima wanapiga kelele kwa baba yetu Adam, ya kwamba yeye ndiyo sababu ya sisi kuja kuteseka hapa. Sisi tungekuwa peponi tunakula matunda raha mustarehe, hakuna tabu za hii dunia. Mzee wetu ametusaliti Adam. Ndiyo kila mtu anasema namna hiyo ndugu zangu, lakini tambueni ya kwamba baba yetu Adamu hakutusaliti, hakutusaliti ndugu zangu. Imekuja riwaya katika Qasasul Anbiya ya Imamu Ismaila Bilfida, anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahi kumkutanisha baba yetu Adam na akamkutanisha na Musa alayhi salatu wassalam. Musa akapeleka swali kumuuliza atambue kama kweli ndiyo yeye, akasema anta Adamu abal bashar, wewe ndiyo Adamu wa baba wa sisi wote kuanzia wa mwanzo paka wa mwisho. Adamu akamjibu ha anadhaka, ndiyo mimi baba wa watu wote. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, pia Adam na yeye akarudisha swali kwa Musa alayhi salatu wassalam, akamwambia anta Musa kalimullah, wewe ndiye Musa unayezungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bighairi wasita, hakuna pazia katikati yako wewe na Allah, unasema Allah anasikia na anakujibu na wewe unasikia. Akasema ha anadhaka, ndiyo mimi. Kisha baada ya hapo Musa akachukua mawazo kama haya ambayo tunayesema, akapeleka lawama na shutuma kwa baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam, akasema anta alladhi akharajana Allahu min aljannati bikhati'atika, ni wewe Adam ndio tumeondolewa sisi peponi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa lako wewe Adam. Leo sisi tumekuja duniani tunapata tabu, tunapata shida. Subhanallah, baba yetu Adamu akaelekeza majibu na kumwambia kaifa talumuni bikhati'ati, vipi utanilaumu mimi kwa kosa langu ewe Musa. Katabaha Allahu kabla an yughlaqa bi 40 alf sana, Allah alikuwa ameliandika kosa hilo nitalifanya kabla ya kuniumba mimi Adam kwa miaka 40. Ndugu zangu, anasema nini Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, ya kwamba fahaja Adamu Musa, Adam wakawa amemshinda hoja Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Na ndugu zangu watukufu Islam, tunajua mzee wetu aliteleza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsamehe. Ndugu zangu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'asa Adamu rabbahu faghawa thumma jitabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada. Ndugu zangu watukufu Islam, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Adam alimuasi Mola wake, kisha Mola akamchagua akakubali toba yake na akawa amemuongoza. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mtu yoyote akifanya kosa ndugu yangu, kimbilia kujuta, na hili ndiyo lilimponyesha baba yetu Adam alipojuta ndugu zangu. Na anasema Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, annadamatu tauba, kujuta ndugu zangu ni katika njia ya kutubia. Na tambueni ya kwamba kila mwanadamu ana sifa ya kukosea, hata manabii na mitume walikuwa na sifa hiyo ya kukosea. Anasema Mwenyezi, anasema Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama,
كل بن آدم خطاء وخير خطائين التوابون. كلا منادام نمكوسياجي متومنا منبي سيس ونادام وكويدا كلا متوامئومبوا نمومبيل يكوكوسيا لكني وكوسياجي بورا ني والي أمباو ونكوسيا نوانارجيا كومنيزي مغسانه وتعالى كتاكا مسماها دوغوزان واتكوف اسلام pia mtume akasema kubainisha hilo la kwamba lau ma tuthnibuna laja Allahu biqaumin ghairakum fayuthnibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfir lahum. Anasema kama nyinyi mngelikuwa mnakosea alafu hamuombi msamaha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeleta watu wengine wanaokosea kisha wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mungu anawasamehe makosa yao. Na muache Allah ama jambo la ama jambo la nne anatuambia baba yetu Adam, idha taghabati qulubukum bishay'in fajtanibuhu, ya kwamba ndugu yangu isitokee siku moja ukitaka kufanya jambo lolote, ukitaka kufanya kitu chochote ukasikia roho yako inadunda, roho yako inasita, acha hilo jambo, hasa ikiwa ni jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pindi utakaposikia roho yako inadunda, ina hofu, inatisha, alafu inakushtua, basi inatakiwa wewe Muislamu uweze kuacha hilo jambo, ikiwa hasa ni jambo la maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baba yetu Adam alisema nini, fa inni hina haqatu minashajara, mimi pindi nilipokula tunda, italaba kalbi, roho yangu ilitetemeka, nikapata naoga, lakini mama yenu Hawa akanishawishi na kuniambia maneno mazuri, ewe mme wangu kula, mimi nakupenda. Na hivi ndivyo mwanamke akitaka kumwangusha mwanadamu huwa anamwambia maneno yaliyokuwa mazuri ambayo yatamuingiza ndani ya mtego. Anasema baba yetu Adam, falam arje falahikatni nadama, anasema sikuacha, nikaamua kula tunda na nikawa ni mwenye kujuta. Hii ndiyo hali ilimkuta baba yetu Adamu alayhi salatu, ikiwa ni usia wa Adamu kwa sisi wote wanadamu tuliojaa msikitini, usijaribu kabisa kuendeshwa na matamanivu ya mwanamke. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rrahmani rrahim. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول ما تسمعون استغفروا ربكم إنه كان للأوابين غفورا. إنواني مكون ممون بمنزمهم سماها ويندك أقسمهيني مكسين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشكره Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote, mwisho mwema ni kwa waja wema, hakutakuwa uadui baina ya mtu na Allah isipokuwa yule ataeletwa mbele ya Mungu amedhulumu nafsi yake. Nashuhudia kuna Mola pasipo kuwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika. Shahada ya pili, nakubali kwa roho na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Namuomba Allah apeleke sala na amani juu ya mja wake na mtume wake Muhammad, yeye na watu nyumbani kwake na sahaba zake na wote waliojazana misikitini mpaka siku ya mwisho. Ama baada ya hayo, acha Allah na kuhusieni kwa mara ya pili bila kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu sana wa Taala, kufuata amri zake 100% na kukataa na kuacha makatazo yake. Na wala waja wazuri hawajapata kuhusiana jambo bora kama jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu watukufu Islam, tuko katika wasia wa baba yetu Adam akiwa ndio Abul Bashar, kama sote tumepatikana msikitini ni kuanzia yeye ndio tumepatikana sisi. Anasema baba yetu Adam, ama jambo la tano ndugu zangu Waislam, anasema istashiru fil umuri, ombeni nasaha, ombeni ushauri katika mambo mnayoyataka kuyafanya. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupewa fursa ndugu yangu, ndiyo Qur'ani imeteremka kwake, kitabu yeye ni mtume, lakini Mungu hakutaka afanye jambo yeye mwenyewe, na hadi ya kuwa maswahaba wamemzunguka akamwambia washawiru fil amri, ushauriane nao katika jambo. Muhammad, ukitaka kufanya jambo wakusanye maswahaba ili muweze kushauriana, na wewe Muislamu
haukupewa nafasi kabisa ya kufanya jambo wewe peke yako. Akasema wa amruhum shura bainahum, ya kwamba Waislamu wanapotaka kufanya jambo, kaeni chini ndugu zangu, kila aliyefanya shura hawezi kujuta. Wallahi ndio anaambiwa baba yetu Adam anasema, mkitaka kufanya jambo basi mlifanye kwa shura, kwa kuwa baba yetu Adam anajuta kufanya hivyo. Ndugu zangu, anasema nini baba yetu Adam? Fa inni law shawartu al malaika la yusibani ma asabani. Anasema laiti mimi baba yenu Adam niliomba ushauri kwa malaika wakati wa kula tunda, si yange nifika haya yaliyonifika. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, huu ni baba yetu Adam anaonesha ya kwamba kama angejielekeza kule peponi akawaambia malaika mnasemaje juu ya hili tunda, malaika wangempa ushauri mzuri, si yangemfika haya ambayo yaliyomfika. Na ndugu zangu wa Islam, takeni ushauri kwa mashehe ambao ndio wamesoma dini, takeni ushauri kwa wacha Mungu, takeni ushauri kwa watu wa hekima, ndio tutafaulu ndugu zangu. Usifanye ya kufanya utakuja kujuta ewe Muislamu. Sikilizeni baba wa hekima, imekuja Qur'ani nzima inaitwa suratu Luqmani, sura ya Luqmani. Ndugu zangu, mtu kama nyinyi sio mtume wala sio nabii, mchunga mbuzi dhalili. Ndiyo maana tumeambiwa usifiki ukamdharau mtu, haujui ni nani ana daraja gani mbele ya Mwenyezi Mungu sana wa Taala. Luqmanul Hakim alikuwa ni mchunga mbuzi, lakini kwa ucha Mungu na jinsi alivyomuelewa Allah alimpandisha daraja paka akawa ni hakimu wa Bani Israeli. Ndugu zangu, anasema nini huyu? Alikuwa akimuhusia mtoto wake, anamwambia mtoto wake, ya bunayya zahimal ulamai birukbatika, ewe mwanangu jitahidi, jilazimishe kuikaa na wanazuoni kwa kupiga magoti. Hakuna uhai zaidi ya mwanazuoni ndugu zangu, katika kila nyanja anatakiwa awe msomi wa dini, la sivyo mmeangamia ndugu zangu. Iwe serikalini, iwe shirika, iwe nini, lazima mumweke mtu ambaye mtakuwa mnamuuliza mambo yenu, Mungu anasema nini kuhusu hili jambo, Mungu anakataza nini kuhusu hili jambo, la sivyo tumekula hasara ndugu zangu. Huu ni mwanachuoni mkubwa anasema kumwambia mtoto wake, jilazimishe mtoto wangu kuikaa na wanazuoni, tena upige magoti. Wa ansitu ilaihim biudhunaika, na unyamanze kwa kuwasikiliza ushauri wao, uweke masikio yako kabisa ukiwasikiliza kwa makini. Kwa sababu gani? Anasema fa innal qalba yuhya binuri lulama, ewe mwanangu tambua ya kwamba hakika roho upata uhai kupitia maneno na ushauri wa wanazuoni. Hivi ndivyo baba anataka mwelekeze mtoto wake ndugu zangu. Lakini leo sote sisi, ni nani alichukua watoto zake hata kapeleka kwa shekhe awape ushauri? Kwa kuwa dunia imeharibika, kizungu kimekuwa kizunguzungu, mtu yuko tayari kumweka mwalimu nyumbani awafundishe watoto bonjour, alafu kitabu cha Mungu kiko nyuma ya mgongo wao. Ndugu zangu, tutakuwa na hasara mbele yake Mwenyezi Mungu sana wa Taala. Mtu ambaye ataondoka ndani ya nyumba yake hakuna dini, utakwenda kusambwa na watoto zako. Naam, waja wa Allah anasema, tambua mtoto wangu ya kwamba roho ya mwanadamu upata uhai kupitia maneno ya wanazuoni. Kama tuhya al-ardhu al-maytatu bimatari samaa, kama unavyoona ardhi upata uhai kupitia maji yatokayo mbinguni. Huyu ni usia wa Bwana Luqmani. Ndugu zangu watukufu Islam, tumche Mungu na tumuogope Allah Jalla waala. Tutakapotaka kufanya jambo lolote tuweke ushauri, tuwaulize wanaojua. Na baada ya sala ndugu zangu, kama mnavyojua ulimwengu umeharibika, hasa katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna matukio yanatokea huko kwa wenzetu, wanakufa usiku na mchana na sisi tunalala. Kwa hiyo imeandaliwa dua maalum baada ya sala, msiondoki, tuna mufti wetu hapa atapita mbele atuombe dua na sisi tuitike amin, tuone kama Allah ataleta nusra kwa ndugu zetu wa Palestina. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Islam, mwenye masikio na asikie, na mwenye akili azingatie amri ya Mungu inasema, inna allaha wa malaikata usalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Wa radha Allahumma an arba'ati al-khulafa'i rashidin minhum Abi Bakr Siddiq وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن ستة المبشرين بالجنة وأنا معهم بكرامك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في الدين.
وانصر عبادك الموحدين في فلسطين يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث نرجو رحمتك، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كلها، لا إله إلا أنت. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منا والأموات، يا قضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، ندعوك يا الله كما أمرتنا، فاستجب دعانا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. سبحان الله بحمده، سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك، وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة، قوموا إلى صلاتكم.